的真不错，我无错我无你提那阿妈你提那你你写我我也算你提海南你那天无意好无美那提出来只要你立即满意管你换谁进入我无错我无你只那阿妈你只那你我一定不希望你如果要算你的爱奶那给母意好美那是输了我那为父祖国在那里无人乱生你弄作是你啊我你满足你一家快你不可说我好那好无人自己凶的我错的人家生你上无人上的事你一家快你不可说我好好的做比安心我错的人家在你上不会怎么样你努努没啊黑起来我错的错啊谢谢黑白一路过马不忘我错你那位啊错误黑啊错的黑我也得得得啊你啊路上的马黑啊错的黑Abdou Saïd.
Karina, Bakari Abu, Abu. Jouer à l'issue, à nous, Jaffa et Matson, avant nous, à l'issue. Je voyais à la Zao, à la Hamadala. Je voyais à la Zao, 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 je voyais à Alun Jaffa et Matsonga Mondu Abidi. Je voyais à la Zao, je voyais à la Hamadala. Je voyais à la Zao, je voyais à la Manezi Kuda. Dans mon vie, je voyais à la Zao, je Bismillahi rahmani rahim, kwezi watkufu. Baada, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Murdi namna radzu yamba wasirdzu ya lagwe hanguvu li riparau bastu. Ridzu ya lagwe hafi jo hamangavu di rieluomba wanturwabil shedzu mesaji. Mesaji zinir sizbele ha roho namo. Ama nasutahan lagwe ha utaratibu leo watkufu. Ile rivulishie zidaki kanto lagwani. Ni saha ni miena Mungu ansaidie. Ni lagwe ha utaratibu atari elewane kwezi watkufu. Watkufu. Ramoni na tambu. Watkufu. Mengoni mwa maisha yaliyo harwa masiwa mararu ya Komori rabuzi. Watukufu vungia uwadi. Harwa masiwa yayo uwadi wangia masiwani.
uo wa mdziro kabisa kabisa. Na mkera virielezana ile rielewe abega kaskadza mtu ambabani unu de flan au de flan au de flan benisaha nila gwetartibu tarielewe kula mwanadamu aelu ambalazma ya Malaysia tu ya meso yenrembeli izi tuabiazini lazima ruwane nazo hakweli watinauka ririe rike na uhara wa mtu atoko wonsi. Loba ni manati niruwa na una asumani wazali. Riswana na asumani mkababa haizi timbi azifanyao. Ana mizinga, ana bunduki, ana estrongo hizo pia na wasi wasalia. Rirongo wamba na hikade zihanyo zatu. Baada mwezi Mungu arambia manaika urema kushinda wadiba beihanyo, lazima udibe heihanyo. Urongoe haulime. Babu wasi, ritsawa hiyo rongoe haulime. Rongole na kula aliyamba kashinda rongoa haulime. Be, risiwakili wantu wengi ya maumoya au ya iliwa wamba kweli zinri wanaonazo. Zindezi kweli, wantuorsu wa wakili umonvani. Iyo deema na kwezi watukufu, amba nisimambia ni kwezi na hamtuala hamidziro, hamituala hamengine ifanya, nimambia namba attention. Yee, yee, nimambia ni watukufu amba attention. Wa alaikum salam. Hein, ça va. Et on doit nettoyer les clims là, pour nettoyer. Ça est là-bas. Ah. Tu vas venir quand? Ça, demain. On fait comment ça? Le 2 là? Oui. Ok, demain comme j'arrive. Demain. Ah, c'est bon. Ok, vas. Ok, merci. Demain comme ça, si j'ai fini le boulot là, je viens direct là. Ok. Yana Skabo, man. Ewa, Ewa Yana. Yana Skabo. Yana, ok, parce que bien. Donc, on a un yawatkouf. Babor Sari et les Zana. Harwa masiwa mararu ya Komori watukufu vungia wadi mdziro swafi. Wadi wangia wa mdziro kabisa kabisa. Amba wadi unu isilazimu rieshele. Lazima kula akubalio. Amba leo banu wasirsu yenshi. Baada wa babatu wa yenshi wakota harjeri yenshi wariti ya malikuli. Wariti ya mashoni. Mbio zao pia tini. Ile rijeru walele. Ile rumjue Mungu. Ile rijue zitambu za dunia. Babu baada wazali watu wafanya tongo morde iyo. Karito juwa rajaraketi kwezi watukufu. Ambari suria. Mana unu anahanyo bole. Mana unu de mtu fulani. Ça va, je vous aide? Je vais récupérer. Oui, il n'y a pas de souci. Viens. Ok, il n'y a pas de problème, chef. Donc, on a un yawatkouf. Van Rahimiram Gabili Asumani. Merci, madame. Merci. Swamahani Kwezi Watkouf. Regarde, c'est déjà sûr. On passe encore. Ah, c'est bon. C'est bon. Merci. Merci. Merci, madame. Hein? C'est toi qui je veux dire. Eh ouais, Michel. Donc, on a un yawatkouf. Babo, ils ont sauré les évangiles, ils ont dit quoi, ils ont
Renge mahaya para vanir senda na maha wasaba minani. Senda maha minani. Ya uhima banamba arsuwana na lidhualimu. Na ya madhualimu wa renge insiatu. Bal kwezi watukufu. Namna ya malezi ya liyoharwa insiatu. Namna ya ilibibi. Ilibibi langi ya harwa insiatu. Tumlabia na mwenye urumba. Bina hikawa kumuri karatualia. Rienshi na risienshi harwa tambu. Ya malezi yatu. Ya sijoyenshi harwa tambu. Na babo idiferansi yatu. Idiferansi yatu. Wasi na izinsi zendambeli. Zinsi zendambeli. Waona ikaa nsi zendambeli zisuana na mahakama. Wake na mahakama pare nsi zao zendambeli. Beharwa izinsi zizo. Kula baba zwa alio harwa nsi yu. Ajiju ambawe baba. Arememaha arbaini uhea. Na mama. Rababa ramama. Waelu amba wareme maha arbeinu hea. Izi fikra za ukazi ensharwa kotidie. Woka wafikiri. Dia maisha yao. Woka wakizambeli dia maisha yao. Beu wantu wao. Wakizambeli haufikiri dia maisha ya wana wao. Yode diferansi ya tuwasi wa kumuri. Wantu wao fikiri. Izifikra za upia. Izifikra za upia. Kula nsi ya puanga wenda mbili. Wawo anamba baada ya mahakama. Insike na mahakama. Ile enre mbili. Mana mahakama wode mzadi. Wawo enre sansi. Be baada ya zizo. Izifikra zika uharwa iziroho zao. Wazifikiri amba wohibuwa watambihe. Na ikawa suye nshinai, be wana wawu wasija wa nshinai. L'argent, mister. Bonjour, chef. Wafikiramba wawu na ikawa suye nshinai, wa nshinai, mababa wa nshinai, be kula wantu wa jawababu, wafikiriade wana. Baada ya mahakama, wafikiriana wana. Wafikiriana malezi yao. Babo fulishia na mnatini mwezi mungu kato saidia umma uo. Na mnatini mwezi mungu kato saidia umma uo. Na hiyo de difference na mwanye saniyo. Bayi na harwa masuwa ya niyo manerliyo. Bayi na ya wa maore na wasi wa komori masuwa mararurabaki. Wa maore, wa mayao, wa babao, avaa. Waele wambaburwa wa sufre wa tambihi. Hamsinadi. Hakweli. Na wana wa uwajua enshifete. Na mzizi sama mana nchini wa fikri fikra zizo. Mana nchini wa fikri fikra zizo. Zifikra zozila havi. Na babur strong wamba mahaya hale. Ya masiwa mahususu. Ngazijana nzuani. Rika ansivilizasyon paraporu na maore. Beu wazadu wa maori wafanya civilizasyon boli. Wafanya civilizasyon. Mana tini mwani wao pia wakuwana. Beu wakuwana na wao wakorongowa. Ambazini rsuwana leo dia maisha ya wana watu. Wamesu. Watukufu na mpartaje bebo antu banu watotawa. Vaninala guwakaltezini bebo antu watotawa. Neside namna iyo. Ubinadamu kauka namna iyo. Wazadi wao wafikiri amba malezi yatu mana tini wafikiri kaltezizu. Waelewa izi nafsi zatu wasuwa kumuri wa masiwa. Waelewa izi kalbi zatu namna yatu. Waelewa izi nafsi zatu. Waelewa izi kalbi zatu. Isode zikweli denu mambia nuozovani. Izo dezi kweli denu mambia nuzovani. Warungu ambabu uroa watambihi. Mahimota hamangalie strongo zinri mambia nuzovani. Hautaha muona ambazini kweli zini trongo za vre.
Zintongo Zavri. Ulawa en 1975. Raringe indépendant. Masiwa mararu ya Komoro. Rikana avance. Mahususu maswa maili. Mahususu manaba nizi problem za tuwasuwa Komoro manarulo monatambu. Karisa haralizana kweli. Unafiki wode borwa na wasi. Unafiki na uchancha wode borwa na wasi. Wasi karbenze haralizana kweli. Mtuwa morongo waza kweli. Babo mtuka amba wae andu. Ikweli wa ikarwa izi kweli swafi. Bwantuwa huna andu. Basi kwezi. Mahimota mangalie trongo ni mambianu yubani. Wandrisa en 1975 wano mtu onambazini kweli wasurenge independent taruasuili 1990 rika en avance par rapport na ishisiwa ya Maori rika en avance babu wakana mzungu rika en avance wala wamama wa Maori tujuru bali wasika bali wasiki. Kawarongo amba wantu walo Komoro deja tawanu wasavance fetiraha na wasunu waelewe zifikira zatu wasi rakanazo zifikira zakabingwa harwa maswa yatu warongo amba bandrasi karsiki ulawa a 1975 taupara 1990 iyo mahamingabi idalili nso mwanyesanu ambarika anavance. Raha na wawo warongo ambabu hanura sikabani risiki. Rika anavance jeje. Na mgaliede harwa izi imisomo. Mwangalie harwa imisomo ambarika anavance. Na rongo amba harwa upande wa zihiro zilopitalini. Na rongo amba rika omemu au rika tini. Mana datizizo tawawadi. Komoro wako jo wabolo wa ziala diare, wabolo wa nsohole za pamu, wabolo wa ile, Komori a 1975, taupara 1990, rika an avance par rapport na shisiwa ya Maori. Na wawo warongo wa mbarsi resiste, wana watu boro wa parimaisha mema, boro wa parimaisha boro. Kinyume na jelika shisiwa yangina. Wako gawa. Kinyume na la ujelika shisiwa yangina. Wako gawa wakati de wawu. Wako gawa mba hunu bani kapsikiri. Haya. Hunu kapsikiri hule waborwa. Wako gawa wayuhamba borwa rende huli. Jelika shisiwa yangina. Antri ezisi wantaru zabagi. Yobarnama jina sumayo. Na bolo ayo swafina hensiwa na wantu wenza hikma na akli. Rika an avance. Maimota mwangalie zikweli. Mutona mbe mahayiyo. Wana wawana wa Shimaori amba wakoso mamasuani. Wengi wakaso maharwai wakati uo. Wakoso mamasuani. Wengi wakoso manzuani. Wakoso matamuali. Wakoso mangaja. Yode dalili nsa onumanyi senyobani. Ile mwelewe. Mana mrongo ambane. Mtrongo zenda ombele. Wantu ujwale haru wa misomo. Na izilopitali. Nazizo. Basi ulawa 75. Tawasu ili 90. Tawana wa Shimaore wengi amba wakosoma. Haru wa masiwa ho. Na wamayawo. Warongo ambala. Wahanubandrasi karsi kipaka di ya maisha wana watu. Narle maframpe. Narle mele. Narle tinbe de maisha wana watu. Neri ya tahawu. Hula mwanadamu. Shumbe binadamu. Ina hana umana li mengunivani. Amba umana muhimu. Shumbe zizo mwezi mgu uzbele hambeli. Zumbe zizo mwezi mgu wasaidia. Wae neka wakana mikatale li menguni. Mwezi mgu watua mikatale. Tami nsija watukufu na mwenlindri. Be, nsiregea. Watukufu, c'est un message très important. C'est un message très important.
Tami, nisija. Tami kwezu wakufu. Tami kwezu wakufu. Nisiregi ya kwezu wakufu. Babo izotorzie nye sebande zibi. Tumanyesa ni dalili. Amba imahayo babo. Mwangalie. Amba wakojua bula wanahunu. Wajua wasomu harwa masiwa iho. Yatu ya iho. Be resultatini. Resultatini. Wazade wao. Warungu ambane aha. Mana tini warungu wakaltezizu kwezi. Rsale zana lezi kweli. Wanfo wa ele wamba selon dezini ya zatu. Dezini ya zatu na maumo yatu. Na ralezana ezikweli. Watawa. Amba borwa wa hukumilwa na mzungu. Borwa. Bera himuangalia. Riwasuli lewe ni bani. Wasila ujeli. Haubinadamu watu. Ike lazimu ranyesa. Ranyese ungwana. Omwe. Ranyese ungwana mbane aha. Charwa shiswa mauri wana mzungu. Lazima rike za rangu idini. Rangu idini na ubenzana na ulelana. Ile rende mbeli. Ike lazimu kamba itongo yu. Riwakili mbeli. Be. Aa. Aa. Lojendo. Lojendo. Kabisa, kabisa, kabisa. Amba kula moja mengonu masi.
kula moja mengo nmasi. Rahingia ripara rangu kartie ta kartie. Muji na muji. Shisiwa na shisiwa. Lilo jendo la handra. Jendo la handra. Oli alazimu rjambi haya. Basi bani. Neme mursurongo ambarka wana. Rawane. Wasuara rirabaki. Narfanye nchongo nzuzuri. Umoja ule aona mba kwelu wa siri na usto arabu. Rija harwa. Omwerke na chongo zili amba. Riwa diferansie. Lewa wahila andhimu. Msuiba. Msuiba. Wantwasia sawabani. Yode ema namba wa diferansi boole. Nsimambiani. Maurebanu watoka harwa siyasa. Madhuamana wawo wawona wawo. Siyasa de harwa izvote bali. Be wantu wawo. Wahimo parana nchongu ya udafuon ishisiwa. Au wadafuon. Memsi wantu walo maureka wasuona. De ilfu wake kaltezini. Wake harwa ni anzima. Mana ni anzima udzalulu. Ya hikama lezi faida. Waparezi faida zao. Wabona mkera dhini mambieni. Karajara washinda nidi harwa idini. Wahingia harwa ya masuwa komori. Imikiri ilo mamjini hatu. De imikiri ilo harwa miji yao. Wahimuangalia tasawarika mbae harwa miji yao teswaliwa. Rahana hatu komorhuli. Huunu tizono harwa masuwa ya komori. Isirikali ya komori tawazungu waneka wasubutu. Wangia mkirini na magoshi. Wana respe amba yo respe yo waste. Na wahudu ungekaha loto kao. Beka watongi ya mkirini na magoshi. Wo wazungu. Komori tizono haa masuwa yangu yani. Mkirini wana mamiltera mabuizi walio komori. Msujini, wangia mkirini na magoshi, arwa sahawantu, yonzi ya shuslamu. Na ruanieri kiembeli, harwa uslamu ikamba ruwa kiliambeli. Yo watofuamu, mwana mpabu warungwamba, vani kwelure wasira na mzungu. Wanyumrenge ndepanda, maisha atu ya boru wale menguni, bela bdawanyu maisha nkiyama ya tuende ya kemema. Mana, musbenzana, mdungu idini nga hili ya lazimu. Musbenzana, musishawiriana, mwabwazima, mwurde namna uslamu warungua. Beha hiri wawo wasbenzana tena, rahana wasi. Rahana uwantu walu wajukubalaru wama islamu, 100%. Mizulma. Kula mtu asaka mba umrenge mnya huiru. Kula mtu usaka mba waitulua ubolo wa mali. Harwa hazi. Ikamba naika kwa waha tawali mabavuni. Mnyoha kabale. Kahiba. Wawe lazima uhibe. Insi ingia harwa deze dezordo. Pia ajali. Pia ajali. Wallahi billahi tallahi. Ajali de angia. Halu huba po kwezi watukufu. Narutoweri na rongowe. Bahandara na ikarika wane. Rongo wa maumoja jiekarte. Halu huwa sina wae uwalu na hakili upi. Mana asuma na hibuzushiwa. Aelewa mamfaransa kasi karibu na zaha staha upia. Weka la wabuza. Weka la wabuza mba vale mahore. Vale. Banikamua rongo wa banikamua mba aksion. Arasa hairingi. Hehehe. Piriri parara. Mana abu wa wantu waliwa mba hirongo halilo. Babu memu wa kumuyenga nwa tombenza. Piriri parara. Maureenda ta ujua mba mtu waliwa harwa injini. Frankofoni. Anome wa wom maure. De amku au kumandu azali babu. Maure da anomewa. Uyelewa. Uyelewa mana wawe. Kula. Wahijua mba una problem na Faransa. Una nchongo zaho. Zaho zile kaza kubaliwa. Au size milioni. Babu oka kalte angina. Oka kalte angina. Basi nsuhambia. Amba piriri parara. Maure hunu revu yao. Kawasi mtu mama maura fanyo hasikasi binga gari. Ye wasikomori. Tautaho maure.
Bamjinga. Wasi usirua. Usahadu wabite na ujowa uwe. Ha? Usuatahadu wabite na ujowa kazikaru. Watokubaliu. Iyo deema na kwezu wananya watukufu. Iyo deema na kwezu watukufu. Nila goha utartibu bani. Ni mwambie namba maskini. Insi ilumbu haruwa korepsyon. Insi angamia. Insi angamia. Wanadamu pia wala wa ziroho. Wanchulu ziroho ziwata, ziritala. Ziripa sushia rao ripamba fuma. Labe uha. Karsi joto wanur sikau. Rao ripamba fuma. Rao ripamba fuma. Maoru waswa wanadamu. Rao wanchu baba rao wanchu mama. Wanchu ukamu ripamba fuma. Kaju wata wana atokau. Ato sikau. Uka kaltezini. Mor pamba fuma lave uha. Uhawani la tampuha. Pamba fuma la irengwa na mpebo lo. Mtu ujua wano chukau. Denda atona mbea wamba pamba fuma la irengwa na mpebo hawani. La shuke wano fulani. Denda ajua ishtu yu. Iyo deema na kwezu wananya atukufu. Yawuka. Ama nsumambia namba wantu walio masuani hatu. Itongo ya handra. Ya renga banza. Harwa masuwa yatu. Masuwa mararu yatu. Maore mazawa na mfaransa wao. Iyo. Ngalia. Wantuma mawe shohunu. Wobinga magari na ambari kabingi gari. Wode mtu msho mfaume. Mfaume libu idzila mfaume. Wantuma malo munu wana magari mazuri rana koko. Koko. Koko pereki. Yelewa. Babu izortaur zenye sebani dezibi. Izortaur zenye sebani. Ni wasumambia nambane watukufu. Insi ingia harwa. Wallahi la andhimu wanadamu. Kula mtu iroho itrawa. Ibeu hayumtrawa. Mtu kajwa tobano tuendrawa. Wano tosikawa. Yeu baki nzuani. Ye utrawo hengaja, ye uhe mwali, ye urenge baharungi ye maore, ye uzunguhe bushini. Raori pamba fuma, pamba fuma lawe uhawawani kalijuwa tawano mso sikawo. Izode zikweli. Izode zikweli nezili ya mbabu astu watambisha o. Babu ya bakitini, rawali yo mabiro kakusi mwizi. Babo kusienshi. Na ika kwa kamwizi. Kwa zola mwizi. Na usibuzu zi watampaka usika mwizi. Harwa maswa komori. Wanchualo harwa izi idara na izi sirkali. Memu uzola ukafundi. Ukajau na jau na jau. Usiga uziwa. Usitulu ala kle. Vale kwa zola mwizi. Ukamana mwema. Ukamsuli hivu da gonhanyu. Beu siga uzuwa kaltezinta wa hivolo wano blompesa. Au utulu wabahano. Ustulu izlakle kalteini. Tampaka kakwa kamwizi ne usijo kamwizi. Wabahi la andhuimu. Yodo wano insiatu ya para. Wakati hili yamba nsibwa hanoli omwizi. Lazima uzungulu hanadalao. Taulawe uwizi walio wezi. Watola wasike wezi. Basi komori USP hawezi. Komori de kinyume. Amba kula maha. Wezi wa sange ziharana hali waka. Kula maha rubita ukomori. Wezi usirenga daraja. Kula rubita maha. Beba ni asuma ni rimaliza. Rimaliza muhalas. Wallahi la andhimu. Kula loharwa yezi yota wezi kasuria. Shefu wawo ulibuizi. Ushefu wa mabuizi, uo mazaa woda wapi hauna wanyawi. Waworu wa maji ya moro, hale hale rakabu anuwa kweru wa limbi, nzuwani. Mwiza hishindiza kwende tulu wa babu haruwa nyungu ya lambiki. Basiba nkamwe, nyungu za lambiki zili yongazija, zizo sipi habasade uwezi.
Zisipi abasamba kamwizi. Hale kamba mwizi astulo haru wa maji ya muru. Wakobingo ndre tulo utulo babu. Wahilawa babu kakwafa. Nzuwani mahakama ya kakatoa medabdala. Akana wahano buiru wa limbi. Limbi yo ikakuwa haru wa izkoni. Yo nyungu. Deziriyo babu mwizi ishindriza. Mwizi ishindriza taa. Ashindriza swafamba kawasida lau. Akorengwa babu abingwa na ngoma. Aremwe zingweza henda pihwa mampavyo. Henda ono umoro wa jana mhalukau. Ahilawa babu. Babu basika asilaba widi. Wamna mambiano atukufu. Basa basa. Izi nyunguzo zipulwa. Zipulwa nzuani limbi. Zibele wa mituji. Zinyunguzizo. Naikaza kwa hukumu wedzi. Nyunguzo za kwa hukumu wedzi. Agauha kemana damkasi hibe. Basi zinyunguzo. Zende zigaudziwa. Amba lazima watulu wababu uhive ukemwizi. Iyo de inamna basaba ninti ya para. Lazima wagausu wababu ukemwizi. La ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah. Babu do wahanu rawaswili wanyawu. Babu do wahanu rawaswili komori zole skweli. Deni mambia nuozu wanyawe. Jabu kana wazua hodzao. Babu halu hukwezi, wa maore watukufu, hairibo mwaribanzushia, mwabanzushia nzi ya mbovu yo, mwaitawa. Vani, izi nyunguzo za kozihira, denkoki, de limbi, limbi nzuani. Nyunguzo za kozihira limbi nzuani. Mwizi, mwiza hitulua tabelo halimbi babasi, uibinyo mbe usiba struzo. Na babu wa medabdala kuruwa zi. Na abelewewa. Na ikabu izil shindriza. Ta medabdala nga kahairi. Na babu wa anshama. Kawasi diktatwiri. Kweli diktatwiri. Bebu watongo zili yamba. Zako zihira mwana uwadi. Mwana mpavi. Basi nyunguzo zende zipulu alimbi nzuani. Zitulo harwa nyungu. Zitulo harwa markabu zedzo angazije. Wahanobu mujuiru omituje. Zinyunguzo zende babu. Zigaudzi wade kinyume. Amba uzode zipiha uwezi. Nyunguzo sipiha mwizi. Uwezi. Kula mwizi. Mana wanrisa kamwedu wa mitujede wenyewe. Zinyungu babu wa uduwa handra. Watulu wa babu wapihwa. Wapihwa wahiva wabingo unanyawu. Waenra wahiwa chiharwe zinyungu. Yelewa. Insi ingia dan la merde. Sefini watukufu. Scotch, tiens. Nsi ingia dans la merde. Babu ayi mwangali ya kwezi watukufu. Ujo paramba tawale maskini. Wantu waliwa mbarsambia namba lazimara rikomboe insi. Lazimara jito emihonona wantu wani. Beu si paramba zile za ustwani hao. Wao mtu wao tuka wasumtahabande sambi. Na salami. Wallahi la andi manala bda sambika washinua mbinga mituje wenruwa mpiha swafta kamwizi kawashindi wala salami bea toka banu wa waringi wallahi na billahi na tallahi dela ujeli asuma na kajua akojua amba na himto wa sambitende timpihi mituje taamba ake harwezi fikra zatu ake mwizi ake harwezi fikra zatu ya tuka banu samba alawa ya tuka banu sambi alawa wamna mwambiani. Iyo de imana kwezi watukufu. Mananya abdalagwa. Leo ban tukia na kalma bani. Tukia na kalma bani. Likalma lola bani. Meso nto jantilelo wandu. Abdalagwa urungu ambaje. Umambia Fahardini. Said Abdu. Yawuka. Taisitwe sain hodzi. Umambia Fahardin Said Abdu. Amba ukensifaranta usisarbi ya wandu. Amba watie moru. Wawane. Wafunze biro za sirkali. Abdala kwa wode wawe. Wala gwal kalmalilo leo. Timbali de leo. Urongo ambaje.
Umambia farse d'Abdou. Ne kwa mambia de farse d'Abdou. Be kwa lua komori. Izankliza uzadeban. Ubusu urongwamba. Izi nyumba zota orziti ya morota orimenya. Ukada kada ruane na isirikala ukada. Kwa para kalima la urongowa. Ne katilo urongwamba. Azala fanya njema nyengunzi jubani. Ubusu mambia farse d'Abdou. Amba waye kashinri. Makalmade wiyo. Kawasim komoratom aminiota ambe tukaye amba enrele koli. Yanwe jawa uyenye sababu. Amba selavediri azali ananjema nyenga azifanya. Abdalagwa. Wojo ama mwezi mungo mlibwavu. Ujwa mamwezi mungu mlibwavu. Abdala kwa sabu makalme ala uhanyun hao. Kula mtu mwenzankila suye lewa. Amba kwelu urbiri ya unsengweni. Kwelu urbiri ya unsengweni ta kwa zama. Nababu wao kwa kahalilo. Dema katu wako rahadamba riwanena yezi ya pewini. Wakorongo amba wahiremu wa usidiba. Rahiremu arsirtia wa jawursiwana. Risfanya kathari halu wakorongo. Leo makalma wajawa ya lagua leo. Tirengede mwana babu. Wansa diminuiti. Harwa ya diminuiti uhe ya babu. Abdala go subu turungwa mba. Faharseda abduwe asfikra mba wasu wa jinga. Kadha kadhari menye. Ritini. Azala fanyantongo nyingi nsi jubani. Na wawe kushindu wakaja azali. Yode imana wako inyesi. Azali de imana azala votewa. De imana azala rengwa. De umanyesa fahardina mba. Kawasi mtu ato mkia wae, awato shina uamru, wae kashini nsi, yo kashina tende nsi, awafanya katha. Yani kalmairi, waila guwa, vrema intra vae swafi, wa mabega. Intra vae swafi. Wallahi na billahi, itongo yo intra vae swafi chwani. Turungwamba unda abdala guwade makalmani ya mla wa utu halini. Unde ule warambilu amba unde mandela. Unde ulo wananyatua rambi amba unde Mandela. Babu wa mabega tielewa. Tielewa na zole zile na kuzua na rangu hali. Na hii zole zartrahi. Wananyatua aliyo amba wartrahi. Wamuhibu azalirana Dr. Salim. Tumambia na ma Dr. Salim atrahilwa mangavu. Manawe mtu wa sambi. Archimedi mana atrahilwa. Nebo ajadunge partijua mdunga sambi. Jela Archimedi. Kaka ajadunge partijua. Archimedi kako kashibani. Taraba. Wamna mambiani. Ajadunge sfikraza sambi. Izode zikuwe luananyo atukufu. Deni mambiani ozo babu. Mana abdalahi maamu atake urazida. De wora zida wa UPDC be ajadungu ipartijua. Kabwa na mtuwa UPDC kadungu ipartijua abdala kwa tujua mlihizi. Awamu ataki. La. Babu nsumanye sali nkondro ili ubani. Wallahi, billahi, tallahi. Na hizo na kwa nana. Wamsile fardin manangia. Ala guwabe zonkondro na wanana zurangu hali. Izo ntongo na mwambia ni izo rangu hale wa mabega. Wala fahardin kakangia babu. Na wami na kuambia kawakona amini. Izo ntongo rangu aswili naja programu jo naja nyese wazo pia. Na mbilu amba mwangalie agwa halako mlihidza sambi. Makataka ezijo amba agosubutu mlihidza. Halako mlihidza sambi na wana wa sambi na ukula wa sambi. Amba agosubutu mlihidza azali halo. Azali na agwa. Iyo shana mpere. Iyo shana mpere tambla bega fahamu. Wafikira, fikra zao, zizo. Agwa, huo ete gala azali. Wamna mambiani. Salamu alaikum tukofu. Yeloa, izibarna majizo pia tizienye sabani. Timanye sanizo vani. Yeloa. Wasira kuona, rakumkia agwa kaltea mwamu atake sambi. Timwanyesa namba namba je? Timwanyesa namba azala la waharwaezi.
wakatala wa harwayezi, agwa kamli hizazali suku samba angia. Agwa matake sambi tampaka ezi ya sambi ikomu. Nantongo nziro da kumambia zo sambi, zon ziro, amba ikai lazimu kamba are mwamtumaru wa mshumaru wa daha. Akore mwamshumaru wa daha, jom kaltezini, jeli sambi kaka mtuwa imani. Bezo de zamu hoza jawali. Zamchi harwa istamu zomana iroho ya henjema, kabisa, babu awabulia, wamungia ti, tia nde tangu zimpia zaripara. Izo kwele ontambu mtu wangu, rabzi. Hatisina zila kwa bani. Izo kwele. Abona marika lomu. Mana onba ana mabrio. Abona nyumba wa hanyumba fanya nada. Naam. Abona hao unafiki. Unafiki? Unafiki. Abona hanyumba fanya nada ya chambu. Nia ndayo manechi. Tiji. Nda ya abdua mboyo ina manechi. Mwizuwa maji. Aya, marhaba chef. Ama ziaba si unambie mwabali. Donc wananya watukufu babo izonton zenye sebande zizu amba wakati huo Abdala nazina begazi la goban zintrongo za betizi amatake sambi kaparo matake azali ala waharwa yezi zimbovu za zala zifanyo agwa kaparo matake azali beba wa zalide wakuwa pia agwa namna wako wa matake sambi abegazi mwambi anvani zini pia tse tihenswade na kosomu azo pia yelo abi babo Abdala amatake sambi tampaka ezia sambi ikomu. Ikililu aja, Abdala kamatake ni ikililu, suku moja. Kamatake ni azali, suku moja. Be Abdala agwa matake de sambiva obabu, tampaka ezia ikililu ikomu. Watukufuna mvulishiezo abigama mbyaniu. Ini se izin hatisiza freshma, mpaka ezi ya ikililu ikomu. Azalaja. Na mgalio mwanro pia wa yezi ya azali. Azalaja aregea. Abdalagwa kamatake azali mordehala kumatake sambi. Kamatake azali. Amba matake. Hey, mojua wa Abdalagwa zimbovu wako zila gwamba za sambi. Abiga kasuma mian blagvani. Zimbovu za Abdalagwa kwa zila gwamba za sambi. Zona tona hayo uzurungwa bani. Wabwahi la andwini. Zanguoni. Akumgia zanguoni. Kaltezini amba. Nsi ya kodiha kaltezini. Agwa. Sambaja tahawane. Ya masuwa kumori ya jalohar wa tambu na awe dorungwa mba umtu wa kweli. Sambaja himababu amba lazima wana wakumori pare gashi. Ligashi la babu. Sambaja wanana nyengi. Ha? Wakatuwa sambi kawaka ya maundu ya droa dweka na pezini. Kawaka uwizi mziro unu. Wa azali. Na wa orenga. Mane nchini. Ojo orenga mba wantu wabira harwa yezi yopia sawa. Mana vale usawo mkuvre azali. Vale usawo mkuvre azali. Umfanse azali mba sawa na ikililu. Sawa na sambi. Ile de imana. Ile pare wanadamu. Wasike na iamvi ya wana na azali.
Wallahi la andim. Ils ont la gouvernance à tisa blague. Wala ils ont des bêtises. Kula mtu ambenza osambi. Uo agwa kajimbenza. Na ikawubu zo harwez fikra za sambi kubu. Na agwa wehu benza kamu. Wamna mambiano watukufu. Valezi voti zile. Mwona mba agwa alagwa mba jebani. Sambi alo kaburinda joto orduruza voti. Mwona mba alo adunga baruani. Na mahamudu. Wabenzana na baruani na mahamudu. Rangulini. Baruani ako benzana na ako. Valede weli mba walo mbu wabuzu. Fikra ya sambi ile tile wadunga. Wiyo wiyo. Yode imana agwa alo kote. Aja harwa kote zizu. Ha? Timanyesa ntrongo nyengi bani. Timanyesa ntrongo nyengi bani. Yelo wabi. Agwa kato juwa adunga mana na mtu. Ama mtu ambenza usambi hakweli. Izo tambo. Ila mtu wa sambi amana na sambi. Auka simwe mana sambi. Uo asika mtu wa agwa. Mwono sule mwamed sule. Washimoronu ule mwono strongo agwa kaja mkazi ya zobani. Hey. Mwono. Wamabega tisomo. Tati ti waswili. Ti waswili wa hanya lazimu ni wapari. Ti wa waswili. Yelu wabi. Ti waswili wa hano babu. Si wawaswilu wa hanu babu kwa izu watukufu. Yelua. Si wawaswilu wa hanu babu. Ya lazima ni wawaswili. Si wawaswilu wa hanu ya lazima ni wawaswili. Wamika wasi mkomora shinon bitao. Mkomora neka mzuwani. Fikra zo pia za matani siwa ilwa de ata zedi. Pia. Nsielewa. Yelewa. Yode imana mabani kondro inidio vani. Vani timtu wangina. Wallahi la handi. Vani kondro ya wantuani. Kawasuana na mtu wangina. Wasuana na sambi. Wantuani wasuana na sambi. Maopoza wengi bali. Wao wana azali sababu tini. Mbana zimka zina waswili. Mana tini tujuru waswana na sambi. Rasa kala wa irohobi. Wasurongo ambaka kala wa irohobi abo. Ahi weda tuju watawalao. Dehalu wa jambi yao. Izole zikuwe luananya watukufu. Izole zikuwe luatukufu. Wamna mambiani. Wallahi billahi tallahi. Na mgalio wa ntuwa agwato nga nao pia. Akobu watini, shababi mkombozi. Ile kaiskurubu, ile kaiskurubu na sambi. Akana wana mabeja mabeja wali. Mana fikra zao kasi, kasingili ya na hasambi ho. Mbo mabeja wa ntuwa he tujuru. Waka. Na mgalie, se, mtu toalia. Vanimbo anazini, mtu kabingu watu, mungu wa ribi ankili. Ritualie zituani. Na mgali, kula mtu amba we mkurubuni na sambi, au mbenza sambi, au tini agwa katoju wa kafete na wai. Yode imana mwaona taizi vote. Wana vote ne Dr. Salimu apara ana vote. Abdala Gwatula Subutu, Facebook FM, yenre ya toa mamtraparade azali na mwenye mbaraka. He wanyawe, wanyumu samwe zimungwa mwenye senitinse na wanyu, wakomori. Wanyumu samwe zimungwa mwenye senitini. Izoti blagi. Abdala tojua rungweba na onamba bega sumienga. Bwa msumienga. Waminsuwana na kula mtu. Fikra za hezili yamba. Zizo. Kazisuwa na harwa ukweli. Wama bega. Kula mtu. Neka mtu asona mba zangu kasa ukwela tojua. Arandra muentra anda. Bewami. Kula mtu. Naikaha na wasi. Naikakasi na wasi. Yelua, mzimba tule hana wasina mtirungu wa fikra za mzimba pia. Ama mzimba lo delbea la msaidie. Mzimba lo delbea la azali. Yo grupu nzima. Ela minsoefu.
mbani mtre iruo mbani, washinzuani tiwo iruo mbani, Abdallah Mohamed, yani ilibea lilo, lobea très dangereux. Lobea très dangereux. Hmm? Wamina, mem tikana wai harwez voti, beti ila muhati yenyesa zikwe, unu ha, unu be unu, unu, mem tu atweneringe plasile mbani, di wawe metri Mahamudu, du atweneringe plasile yaka na mzimba, uizimbi za wilishi, ba umtaranga mizari mbani, di wawe. Zitra hizo za mzimba pia arfanyazo, harwa realite, wanyu Yusufu Mohamed bwana. Mwatsongia ba umjua mamzimba wantu kwa ajifanya wantu ashi umori mori mafikra yashu untu mama wantu ujikaza wantu baba muono amba voteza 2024 mzimba ja singia na wasi mana ahad mtu watrahizo na mje mje mungie mahingia babu harwe ekipu rtojua na mnamba atansiobe mzimba katha babu rtojua hali machitu enrao. Attention, mais jouer roi Hirema, Iboula City à Golin Hatu, Wanchu a joué à Kam, Amanarum remplace, Nambani, Narfanyetin. Hein? Kama parwana ma joueri, Harwa ekipu anunula. Wachiama bigo walishama biangiahao. Kama parwana. Hein? Isopia kasiko moroho. Kama parwana ma defense wabulia. Kama parwana stongozo. Zababu. Yene kas a joueruna senebulia. Mtona mamlishi etere. Amba, endra wangaze. Bewa skarsija, mana usenda walishi. Hai, majwere ya itimu kamsu mtoa mamu enzi bando tushu. Auma mtoa mwenze. Mana ritimu, rijuwa mba ujweru unu editrahi, rumtoa be arumlishe ujweru letere. Yode ema na kwezu wananyi atukufu. Ni mwambia namba istrongozini pia, mana unu pia agwa maundu ya ni pia, amsa idio azali. Risende harwa vote, katha wa katha. Washa wabuzo wa rungwamba wanchuenda harwa vote duwa mse diyo azali. Wamina kwenye towa, marke neme ya katuwezi vote izo, ya virata harwa witmil dimilero. Azala ni vunze. Yo azala ndio. Vode na kwenye towa vode kama nsani mse diyo azali. Yo, 390.
Rengel zakamwe sa. Donc wananya kwezi tsonana wakatuja ukamwa benzi idhinillahi alkarim bilazma rielezane zikweli rike harwa kweli na hiyo deli nambio wananyangwa nzuani mahususu amba hewi rinamwa na wakati wanyumsu mtamadi agwa amrengeni tena namgalie strong alizidi Narji prepare, lazima yezio inge mihononi hatu, ya hilawa mihononi hazali inge mihononi hatu, mwana parti wababu wa bega, wa ontro waturu mwamba bega kada, wa mtakler, mana agwa suwani yamba azali labaki wawu, aswani yamba azali labaki wawu, wakati wako tashu wamba sambalawu abe wa mwali, wallahi tawallahi, agwa kamori mpumpundre ya kuwana, Yelwa, lewe ni bani, rahimo juenda taharwa voti, na waya sihima wasalia wavuru amba kawasendri. Karsendri, na ile balu kawasielu amba bani resumse diadazali. Wasalia wasivuru amba risendri zomo parozo na habi. Buke vote na buke diktatu ila kemu izita de risendri. Ntuka sendra, wamde manna mambia, namba wamneka, takwenda harwa vote tijishindri, lazima kama nsumre mazalingwe. Ajanpare aeroporu ya moroni babu. Wae na uwana wahi na mtumshe wahi watatu wangwe wa Joanpare. Babode nsoro mwamba karsendaru wa voti. Bila shaka na kemwizi, bila zima rendri. Na rahendra wa wakati deto shino ilamwe wantu. Wantu nsi, inankidi ya shihabi. Muli omormatini. Ha? Nsi. Na kemwizi, bahe mazamu zamwizi. Beharwansi yikama mrongo amba karsenda harwa vote simzimbidzia na mrambiri na mafitsiai jeka president mzwani mafitsiai nyeka yatsoka wanyumzimbidzao jeka president mzwani mafitsiai nyeka yatsoka abega sumami an clearban babot sambia dwanga chapia mana mengonwe want ka wasarwa vote wengine hao de wao amba karsenda harwa vote karsende Watu tia una pia mirahayu. Jelika presida mgaja ka introngweni ka mwaparo ikia. Wala ka mwaparo ikia haru wa ule mengu. Afanyezi voti. Lobo hizi. Rijuwa mbalini mwizi. Asende nomi. Bena uunde mwa wakati. Uode mwa wakati ripara uzo umambia rumambia. Uode mwa wakati ripara manifesti. Uode mwa wakati upara unga wa antuwa buha iziro. Wala wa mavareni. Wa antuwa fau mandani. Wala wa mavareni rumanyesi. Ambara dunia ban kwa ruwa rafa rasara koma wode mwa wakati msijata mwa wakati uo karspara manifesti karsina ito rienje nchongo yonzi ito koyonzi tamana u manifesti worto para urlawe mabareni au mwezi mungu warba hatishie onziani ha wanshuwa bintu sana magarini tamwa wakati uone kamsu mkubali wanyu msihima mrongo amba kartona inaribia Na mnambi Yesu afitongwe ya nyumu ita hao. Wame abega na mvulishe shtunu mambianu. Jelitika na ushinzi. Jelitika na ushinzi. Wokamba amba na mbi wantu wa sendaru wa voti. Beba voti juu amba azali nsumre mangwe tayamanyu. Taimpua. Nensire mangwe. Na toru amba kumori mwarene nvoteni. Na uo nsumtati yangu. Be tisina ushinzi uo. Tisina ushinzi uo. Babu na renri. Kula mtunga paralawe. Wa upinda wa natriko veru wa lawi. Wa ulawa mabareni wa parimwana sikuwa ilu wa ulawa. Rilawenga mabareni. Rijuenga mba mwa manifestasyonga wa mparade uwo. Beba ni mavunanyu nchini. Wanyumro mwa mbarsenari wa vote nchini.
Mama doak en sfaransa kaltezine kaltezine. Namrambir narjou. Yeloa. Izo de zikweli. Babo de mwabwa hano tuparwa na wantuwa renge mikro wa mwambie. Wa mwambie zimbo vuzabahi na mahi. Yeloa. Nga. Be msijamba. Sende harwa vote. Mwartra ikaltezili. Mwartra ikaltezili. Ama mwenye mbara kada para na azali. Facebook FM. Mwartfanye trahizo ili. Wanyu mzimba mwartfanye trahizo. Ya ukamba Dr. Salim kasfanye ta mitingi nga ja. Trahizo zili. Ha? Ni ajao ni hao fumbu ni tabahanu. Dr. Salim kasfanye ta mitingi. Nababo dogo hano idunia ya topara iwono. Idunia pia yade hoho. Yade moroni hoho. Kaisi nzuwani yade moroni. Majurnalisti dogo hano walio moroni. Hoho dogo hano watola gohar wa izradio. Amba Dr. Salimu hafavori. Wahiwona izmitingi zahi. Mwende mwabloke pia strongozi. Wasalia karsende, wasalia mtrahitrahi. Mubambanse, bambanse zintrongo. Izo de ziko luwa nani? Mana kweli yo tambisha wengi. Kweli yo tambisha wengi. Bezo de ziko hili. Na yo de imana wa mnatsa uwa kumura kutu ya lite yini. Mana yini ya kweli. Yini yini. Yini ya kweli yini. Na ita uwa. Mana na ita uwa yini. De iyo yini de media ya kweli. Yili yo. Wanfu unawaudhihe tabende media ya kweli. Ya kweli warongo kweli. Wamabega duwano ndiyo gani. Mana tita uwa de ziko hili. Yeloa, Facebook FM, yo pia, mana wanyume ngonu wanchumu harba maundo harba izvote zile wanyu. Wallahi ta wallahi. Mana dunia pia imdungu ndi wanyu. Dunia ifikira mba wanyu opposition, yo media ya opoza. Wafikira mba wode mwa media mbole aliyo. Dunia irenge Facebook FM, wendaru mba azala kiambeli. Azala jaru mba tipara direct. Dunia pia. Erefilas madungu shende wanyi. Loba nujo hima urungu amba kada. Wantua hudungu shi yao na hudungu shi. Na hudungu shi. Bemis fikra mba fikra za zokarsi zieli wane. Zifikra zanyi. Fikra za matata. Basu asirali mengunbani. Mawakati ya lazimuri yenyesi. Amba karafa pia. Radunia. Azala ili wamba karafa. Ramaldi, tamo wakati uo, nemsija mje mutiamba bale tini. Haya, nanendri na ini buro. Haya, unarunga mbashi. Buro ya unu, arungo. Mama ore mufikiri fete, mama para fikira bakumuru mutifure. Ejeliri kwa moshara zoshi jeshi, maore woya tifura mabuna zia weke. Sinaya, sina zori, sama kwa mana ya komori, wakati wa stamia. Ila siyo komori, kama ore, saiti mometishe kia jairenge. Mama ore wale tana baporo hawa jifure, wauka wa komori. Tikia, tikia, tikia. Sinaya. Tikia Abdullah, tikia Abdullah, tikia. Nasena mutere wale tana ba komori kwa sirike ante sirikali ya komori na muida ne maore urudi komori kai tukirite. Naya sena zoe zama kama na ya komori wakati wa stamina. Kiberamu ya komori akunera ne ikunera ya maore. Mwetowe, dauna ya Faransa maza isa ieta Bile kula ushu maore tikumorite Sinaya, sena zori zama kwa mana ya komori wakati wa stamia Mwena nsuwani Iyo komori Pasku ya karatasi Iyo
Kasicha, Mokashi Fetedi, Maimwe na Mwali, Mokashi Laka, Nasuku Maima, Maore Komori, Shisiwa Shama Ore, Boino Karasa, Maiki Agapuna Karatasi, Maore Kumul. Ma proverbe Rwamba, la langue a pas de sauce. Ulimi Kaunamba, Chirongole a tout. Bon, tu parles de l'ambiance. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.